Na kuambia nimeagukia ka new catch. Koza. Kadem kasupu. Wacha ni kuambia. Najua tu unataka eh. Kija yangu iko very busy today. Wacha hizo buda. Niacha nini? Acha hizo. Unakumbuka rasta mwenye ninyeshewa? Eh. Hey. Huku umekaa huko. Lakini. Mulinunua chai hata mwezi nibakishia. Nilikuja hapa nikiteta mambo. Nisaidie leo tu. Sasa unataka aende hivyo tu? Mimi waza ni kuambia. Unajua kwanza ni kagomogo na vile gomogo ni bali ujue nilikatumia fare ya 200. Oh, unakatumia fare? Mimi nakuja unaniacha hivyo. Mimi sikupei. Kama unataka nikupea lazima utoe kitu kidogo. Hai, gapi? 500. Hai, 500 ni mingi bana. 500 ni mingi. Sasa fanya hivi. Wewe hizo unataka kunipatia hata ukae nazo tuone kama. Ah, nikatie kitu. Bosi unajua wanaume ni kuokoleana sana. Sasa katatoka yani kutoka Gomogo huku 200. Alafu sasa unajua atakaraweza hitaji ya lunch bana. Kama 500 ni mingi, acha nimekukatia. Leta 455 series. Acha hizo. Nikatia grouse au bili hivi. 300. Eh, 300. Leta hiyo 300. Saidi saa ngapi? Ah, sub time. Usiniharakishe. Unajua hii baba itakaa speed. Usiniharakishe bana. Sawa. Nipe funguo bana. Hapana, unajua hii kufuri kuna kwa vile ni nini mbaya? Ah, inakuaga na delay sometimes. Kwa? Ni unajua kuna vile ni nini mbaya? Ni nini? Tufungue. Unashindwa kufungua na niko hapo. Ni nini mbaya? Ni padro queen inanisumbua. Hebu leta nikusaidie. Sometimes hata naviekaga tu mafuta. Hey, finally. Yeah, I'm tired. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Oh, thank you. Eh. Sasa hii ndio kijana wangu. Eh, alaizo kwa vipi? Niko poa tu. Na ume take long? Kwani Gomogo ni far sana? Eh, ni mbali aki. It's been a long journey. Lakini ile 200 nikutumia ilikutosha eh? Eh, ilinitosha. Oh. Hii ndio kijana wangu sasa. Feel at home. It's really a nice house, I see. Eh. Hii keja, hata nilijega like 3 months ago hivu. You've tried. Wacha nifike kwa show. This ni buy soda, sidiyo? It's fine. Tho usikae. Ah, sitaka. For 1 minute. Hey, babe. Ah, hey, yeah. Umerudi. Hey, nimekibia. Wow. Umeleta. She was KDF. Na madazi ya. Umeleta, naona umeleta nyingi. Wanaziitaga mahamri ya. Mahamri. Hey, fugua babe. Najua mama mwagi, hakuwagi na zile soda kubwa. Kidogo tu. Hii ni kuzuri ya. And it's sweet. Cheers. Cheers. Na KDF iko hapo ya. Na nikatamu. Hey, mina kupedanga. Pia mina kupedanga sana. Sio chocha? Sio chocha. Nimesikia mtu kwa mlango. Kama. Oh, kama. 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 Si kama na ni kama. Ha? Kama e. Babe, fanya hivi. Nioshe hivyo boy. Wacha nika. Sawa. Kama. Kama iko wapi? Wewe mimi nani? Mimi ni mtu wako kumfulia nguo. A minute. Yaani huyu mwanaume ananikulisha ma KDF chips kuku zikiwa hapa, si ndio? Atanijua leo. Atanijua mau. Kwanza nikulange. Mape kwanza atazikai huko ataniambia vizuri. Na hako na pesa zangu, hako na pesa zangu. Ni nini? Unanichomea wewe.
kukuchomea kiaje? Unanichomea? Niko na ngona za kamana kwa na pesa zangu. Gapi? Yeah? Wewe rudi na guu unanichomea. Rudi na guu. Si usikunywe juice. Eh sawa. Eh. Abe. Yaani wewe? Unanikulisha makedia? Uko umeficha kuku na chipo pale. Hizi umetoa wapi? Ngoja nikuonyeshe bila kunenda. Kai, kuku na chipo. Toka. Unanikulisha kedia kukiwa na chipo hapo, uwezi nipea? Hii labda imeletwa na mtu. Umetoa wapi? Sasa acha nikwambie, hii yote inaenda hapa kwa itumbo. Toka. Wewe. Wewe. Nipea kidogo. Unapoa kwa nini? Unapoa kwa nini? Unawezaje nikulisha KDF kukiwa na kuku na chipo pale? Mimi nikuwekelewa. Umewekelewa na nani? Yaani unaninyima chips kuku na bado unadai. Wewe ishia huko mimi hata nimeenda. Oi babe. Wewe kaa huko, kaa huko. Please. Usiniita. Usijaribu kunibeba hapa. Mimi usiniita bebe. Sikujua kulikuwa. Sikujuaje. Mimi nilifika nikiwa mrevi. Siku nakumbuka nilikuwa nimepika. Na nimeenda usiye piga simu sana. Oh, chipo, kuku, wewe. Please, rudi tu. Babe, sufuria ya wenyewe. Nipatie sufuria ya wenyewe. Nitamwapia mwenyewe.